Zaidi ya nusu milioni ya familia za Nigeria zimeathirika na mafuriko tangia mwaka ulipoanza. Mafuriko ya msimu mara nyingi yamekuwa yakiwahangaisha zaidi wakazi wa Nigeria na kusababisha wengi wao kukosa hata makazi. Sina makazi mie, yalisombwa na mafuriko. Jinsi unavyoniona ninalala hapa na yangalie mavazi yangu jinsi yalivyo. Ni kweli maji haya yalikuja kwa fujo na kuharibu zaidi ya nyumba 30 na kuwaua watoto wengi. Mafuriko ni kawaida katika sehemu nyingi kule Nigeria msimu wa mvua, na hasa mwezi wa Mei hadi Septemba, huku wengi wa familia za Nigeria wakikadiria hasara kwa mimea, mifugo na hata makazi yao. Wengi wa familia za Nigeria hukosa makao, na wengi wa wale wanaosoma kukosa namna ya kuendelea vizuri na masomo yao, kwani wao huishi maisha ya kuhangaika. Kwa miaka 8 iliyopita hatujapanda kwa ajili ya mafuriko. Hata hivyo mwaka huu tulijaribu, hila tunahuzunika kwa yaliyosababishwa na mafuriko.